Seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina mtazamaji ameweza kurespond kwa tweet ambayo iliweza kutumwa na mtoto wake rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye anajulikana kama Muhoozi. Mtazamaji unafahamu kwamba Muhoozi jana aliweza kutuma ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter na akasema kwamba itamchukua wiki mbili tu kuweza kuitega ama kuicapture Nairobi. Na sasa Ledama Olekina kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter pia aliweza masaa machache tu ambayo ameweza kupita na akamwambia kwamba ama akasema kwamba anadhani kwamba mtoto wa rais wa Uganda ni mwenda wazimu na anataka ama anafaa kupelekwa Mathare ili kuweza kutibiwa. Na hiyo ni kulingana na ujumbe ambao nadhani unaona hapo kwa screen ambao umeweza kutumwa na Senator Ledama Olekina ambaye ni senator wa kaunti ya Narok. Lakini kuna viongozi wengi tu ambao wameweza kureact baada ya mtoto wa Museveni kusema kwamba atakuwa anaweza i-capture Nairobi kwa wiki mbili. Mimi ningependa kusikia maoni yako pia.